kunge kulikuwa na msukasuko na kelele nyingi hapo Meru because of my sister Bishop Kawira Mwangasa na MCS ya kiongozo na chairman hapo. Sikushindwa na mtu ovyo ovyo, mimi nilishindwa na bishop. Yeah. Can you compete with a woman of God? So, mimi nilikubali yo maneno, and the bishop, you are my governor. Tutatembea pamoja. And I know, yeah, mekaa kidogo na mjua. Bishop na president wametoka mbali. There's a time they used to be astronauts. Huko nyuma. So si wageni. And I'm happy the MCAs are now fully behind the bishop. I was told, niliambiwa last week, bishop walikuwa na maombi kwake nyumbani. Akapikia MCAs dinner. Na wote walifika huko. Sijui kashagu walifanya nini wakati alikwenda kwao. Autodi aliwaambia walale kwa ofisi siku tatu mpaka washikane. So, Deputy President Rigathi, asante sana. Hiyo amani ya Meru ni president na wewe umeleta huko na tunamshukuru.